sababu ni neema imefanya tumefika leo. Amen. Amen. Kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa shughuli zako, kwa uhai wako. Kama si Mungu, huwezi. Bwana asifiwe sana. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi tangu tuanze ibada mahali hapa. Nashukuru wote ambao wamechangamana na sisi. Nashukuru wengine wametusapoti, wengine wametuombea, wengine wameabudu na sisi. Hamtabaki jinsi mlivyo. Amen. Amen. Mungu atawabariki na tunawakaribisha kwa ibada yetu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Yesu. Nakushukuru Baba tulipoingia mahali hapa Bwana wiki hii. Uliingia pamoja nasi tukaomba kibali Bwana, umekuwa pamoja nasi unasema ni asante. Asante Yesu. Baba, kuna wana biashara wa area hii tunawaombea. Inua biashara zao, bariki maisha yao na jamii yao. Ndio. Baba, kuna shule katika area hii Bwana tunaiombea. Wanafunzi Baba watakapofungua kesho shuleni Baba tunawaombea. Watawale pamoja na walimu ukawapa amani tunasema ni asante. Baba, malando tuwaheria hii Baba Yesu tunawaombea. Wale wote wakaacho mali hapa Baba Yesu tunawaombea. Tunakataa usakiza zote za kuwakalia katika jina la Yesu. Maroho za umaskini, za madeni, za ufukara katika jina la Yesu. Maroho za kuonewa, maroho za magonjwa. Tunakataa jioni ya leo katika jina la Yesu kabla kushindwa. Tawala wadada na wandugu. Bwana. Baba, umeonekana umeponya watu wako. Umeonekana Yesu. Tumekuita Baba umeshuka umetenda maajabu. Ndio. Tumekuita Baba umeshuka umetenda miujiza. Bwana. Tumekuita Baba umeshuka umeponya watu wako. Sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Wiki ijayo Baba mali utatuchalia utasema ni asante. Bariki huduma hii napotoka naporudi Bwana. Wengine watakapoenda kazini Baba Yesu nawaombea. Watakapotoka watakapoenda kazini Yesu watangulie. Siku leo wengine wanapoenda kupumzika Baba Yesu wafunike kwa damu yako takatifu. Tutasema ni asante. Asante kwa sababu umetenda. Waimbaji wote, watumishi wa Mungu wote Baba walio heria hii na wenda utaenda nao, Yesu wabariki. Wasibaki chinzi walivyo kwa sababu wamekutukuza. Asante kwa sababu umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru. Pigia Yesu makofi. Bolole, Bonisana, Bolole, Ayesu Bolole, Bonisana.